Thank you. Kiatu ni Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Mheshimiwa John Paul Mwiriki kutoka kule Meru. Yule mbunge mdogo zaidi. Arambe. Arambe. Na kweli umejipanga. Umeamua? Pia sisi Meru tumejipanga. Na tumesema form ni William Ruto. Umejipanga hivyo? Hebu nione kwa mikono. Wakati huu ni lazima vijana tukumbukwe, ama namna gani? Ndio maana tunasema form ni bottom. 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 Wale wengine bado hawajajipanga, wanatuambia kazi lazima ikae kwa wadosi. Mnakubali hiyo? Mnakubali hiyo? Mambo ya kitendawili kweli itapeleka hii Kenya mbele? Lakini tukisema bottom up, si ndio tutainuka wote? Veni vijana back William Ruto sana, sababu ako na form na ako na mpango wa kupeleka hii nchi mbele. Ndio maana tumebadilisha yale mambo yanazungumzwa katika taifa hili, na kila mtu ameanza kumfuata deputy president kusema vile ambavyo amejipanga. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo lazima tujipange na lazima tubadilishe nchi hii. Na kama tunataka tuende mbele vizuri, lazima tupatie mtu ambaye anaweza hii kazi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa siku deputy president anafanya mikutano zaidi ya 20. Mumewahi sikia amekwama kwa barabara? Mumewahi sikia amekwama kwa barabara? Kwa hivyo wazee tunawaambia kwa sasa wapumzike, wapatie vijana kazi. Ama mnaona namna gani? Mnaona namna gani? Vijana wanaweza wawezi? Vijana wanaweza wawezi? Deputy President alisaidia Uhuru Kenyatta. Mimi mwenyewe hapa unaniona siku ya leo, mimi ni mshuhuda ya kwamba nimeshikwa mkono na Deputy President. Kama anakumbuka kijana kama mimi, na sikuja na chama cha Jubilee, nilikuja independent. Anaweza kusahau wananchi wa taifa hili kweli? Bwana Yesu asifiwe. Arambe. Arambe. Asante sana. Haya, Mheshimiwa Munyaka.